Join us as we embark on this journey for the KUCU Saburu Mission at Artist Post and Serolipi. AIC Samburu, where we are being hosted for our KUCU annual mission. Follow on. Yes, and this is where the church is. On my right, you can see people having their lunch. Yes. Yeah, there's it. Yes, and this is where the children normally have their classes. There's a nursery school from pre-unit to class one. Yes, and this is where we are having our fellowships and our evening sessions, revival sessions. God bless you. And we are here for the missions from KUCU. Yes, and this is Serolipi. As you can see, we have all these things, and this is the leafy suburbs. So we call here Serolipi. Yes, and we from the KU. The other team that is here, we are here in Serolipi, and we have somewhere we stay. One more for Christ. This is Serolipi. Whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. John Kalima, born again, Christ has Lord in me. And I thank God for this opportunity and to be in Saburu for the annual mission 2014, which is a project that we learned for 3 years in Saburu. That is Ilerata, Serolipi, and Archers Post. We have this station we shall operate in. Briefly, maybe to speak about the mission, it is a project initiated by KUCU to see that the Saburu people are reached by the gospel of Jesus Christ and that they become disciples of Christ, who is our Lord and Savior. We thank God for that is our greatest commission, which we purpose to accomplish. So, majorly, the greatest thing is to reach people, and they are unleashed, because the Bible says that we go to Jerusalem, but the other ends of the world. Therefore, we have that is our greatest purpose. We thank God. Go ye, therefore, and teach all nations,
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Good morning. So today is Saturday and we are going to our evangelism and treetop. We are going to from Manyata to evangelize or to preach the gospel or to take the good news. And we are with a large team here. We are quite a number. We are going again to divide ourselves into smaller teams so that we can do it more effectively. So far we've seen the hand of the Lord do wonders, heal those who are sick, deliver those who are still bound in their cultures that were unnecessary, and even save many and add our number. So we are expecting great things today. We are expecting to do wonders and great things today. The Lord has told us to just stay in the gap and then be in the gap and wait for His doing. So let's walk on as we continue with our evangelism. God bless you. Ingia ndani. Na sasa tangu tulipoenda kanisani, tulifungua moyo wetu Yesu Kristo aweze kuingia ndani. Na hiyo ni kupitia, hiyo ni kujenga uhusiano wako na Mungu kupitia wokovu. Mayolda nae kiate mbari ya kendi tojo kayo naisho ngishu yai. Ya mama. Najua kore ndoki nikiyo niki yoruta na dunia. Kore shumata tibie. Mata program mejongai ya ingwa Catholic. Mejongai ya juu ingwa SDA. Mejongai ya juu ingwa AIC. Alafu nikiyo kiyoke. Amu iti hidi apa jenga nisa. Na dunia itakaria wea. Kwa sababu dunia hii nayo iko na mshahara yake. Dunia hii iko na mshahara. Kabla ufika huko unayo pewa ya Mungu. Hapa nayo utapata yako tu. Hapo utakuwa na yako. Naona sasa itakuwa na tabu nyingi sana. Kawaida. Sasa kitu ya muhimu hapana kaa ati wewe ni nakaa katikati hapo. Ati napenda Mungu kidogo lakini napenda dhambi kidogo. Hapana, hii itapokuwa napata hasara kabisa. Hasara. Ingie ndani ya Mungu ndani kabisa. Nakaa huko ndani. Milele na furaha na tije ya yake. Na wewe utapata uzima. Lakini kaa hapo ati nakaa mguu mmoja kwa Mungu, mguu mmoja huko kwa shetani. Taumia, atatupa kwa shetani. Kuokoka ni moja. Kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka na kupeana maisha yako na tupu dhambi na kusema Yesu aongoze wewe katika maisha yako ya wokovu. Hiyo ni moja. Moja. Enda Katoliki uombe hiyo uwe naokoka. Enda wapi PAG naomba hiyo uwe tayari naokoka. Enda gani ingine omba hiyo uwe tayari naokoka. Aina maneno. Biblia ni hiyo maneno ya Mungu vile inasema. Hivyo tu. Hakuna maneno mengine. Na ukikaa kulingana na vile neno la Mungu, wewe utaweza kurithi uzima wa milele. Ukikataa katika neno la Mungu, wewe moto tu utawekwa tu. Katika KU tumeokoka na ndio maana tunakuja hapa.
Kristo, sijui uhusiano wako na Mungu ukoje. Tunaomba tu Mungu. Kama vile tunakaa tu hapa, tunakaa na Mungu. Tunaamka tu kama zile mandege zina. Ujui utakula nini jioni. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kile utakula jioni. Kwa hiyo imani tuko ndani yake, ndio sababu tunaishi. Hatuna hata mali ya kutosha kuishi mpaka tunaisha kibali cha kwanza. Mimi unashukia tu Mungu amefanya maajabu, mtoto anasoma. Mimi ni mtoto mmoja tu ndio nimeshaanza kusoma. Kati ya hii saba ni Mungu tu atujue hata msaada inatoka wapi. Okay, I'm Pastor Lawi Ambani. I'm from this place. And first of all, I want to say I love Jesus as my personal savior. And briefly, I want to give you the way I've come to know this Jesus, and which helped my life also. And in brief, I want to say that I got to know Jesus. You know, when I saw my fellow Morans were just walikuwa wakijinvolve katika wizi, na nikaona ni afadhali mimi niweze kumwishia Yesu Kristo, na ni wakati huo mtu mmoja kutoka Nigeria aliweza kuja kunihubiria, na hapo ndipo nikagundua ya kwamba there is another step I need to make in my life, and that man preached to me and he quoted a verse that found in the book of Revelation 3:20, that if you will not open your heart so that Christ will come inside, you are nothing. So that is the time I went aside, and then I started searching my heart, and I found that I was in darkness. That's why I allow Jesus Christ to enter inside me, and that is the time I allow to get salvation. Why did you allow me to? As you talk about culture, what are the challenges that have been? Because ugani mmeona ikiwa hatua kuelekea mambo ya gospel ambayo mmeona inazuia sana watu kuipokea injili. The old man is it? Nini nimeshika watu sana? I think what make the gospel not to spread this in sana, kwa watoto wanaipokea vizuri, but the older people quite great. So I think our challenge most we found in Morans, and you know Morans, they are the people who depends upon themselves, and also they are our security in this place. So they used to go and look after cattle, and you find outside there we
we don't have the churches, the church. And also, there, as now a Moran, you are not allowed to eat in your mother's house. So it needs a Moran to go outside there to look for his own needs. That's now, it reaches even a time, it is not easy to get a Moran there. And also, at the time you are being circumcised, now you have become now a Moran. And after now becoming a Moran, you will stay for around 10 years so that you can graduate now to be allowed to marry. And before that, now you are just staying outside there in the wilderness like an animal. It seems like you don't have a parent, so you just stay there. And that is, I think that is the main challenge, because even the pastors will not get them so that they can be priests too. And also you can't preach to a Moran so long as he did not know you. You'll find a Christian that is a Samburu, you'll just continue seeing him or her wearing shukas, kichumbiris, will not hinder them to be Christians. You'll find someone is a strong Christian but still wearing those beads, wearing those shukas, but he's still a Christian. Yeah. Active member of the church. Unatoa ile yenye unajua ni mbaya, una fix na ile mzuri from the other side. And you make a good hybrid. Have you done hybrid? Ungapo umefanya wa mess kuhusu genetics, si ndio? You bring a different type of cow and another one, and you make a very nice Frisian cow or something, which is more quality milk than maybe my zebu cow yenye nalipatia lita moja. This is how it is. What I want to speak about is how we can manage ourselves in our own culture and manage ourselves in our own study, in class, and how we really accept the things we are learning. I can ask this, how many of you have been past Isiolo? Wamepita Isiolo, wenda bell. How many of you have been past Nanyuki? Okay, now, good. That it is. The first time I stepped Nairobi with my own Marakwet man, I was astonished. Until my brother Mugina akaniambia, wah, sasa, hii nyumba inaenda juu ni nini? Do you know that's what we call lifts? Sio? Naingia, ati nilingia yu nyumba hivi. Alafu nikufungua mlango ni natoka naenda mahali pengine. And it is so hard. Because we have not cooperated what we have. We are holding so much on our own culture. Yet there are some things we really need to eradicate them. So that we can become a profitable person in the society. I'll be so glad to see a man
changing the style of Moran into an educated Moran. Are you getting it? A man who can contradict and someone who can really bring senses in the minds of those people who really want to do. If yes, there's no problem with me wearing everything. In fact, I would say that najivunia culture yangu kuvaa. And in fact, in my place, I thank God because even in my own society, I can still put on what I have. But what is it in my brain? Is it something that will still bring some kufinywa na kukosa kupea mtu freedom of changing? Because that is not what God expected in our lives. God himself really created us that we may become compatible. I may not take everything as a role as a man in the society and leave a woman and say, I subject you to certain positions. Are you getting that? Yeah. I do a course called interior design. And this is something which people do, like architecture and everything. But there we have ladies who can really shika randa na wachape kazi, ya mbao na kutengeneza a very nice stool that you can sit on. A man can go and cook. I've learned how to cook and go to the kitchen and dealt with my problems. Because later on I realized, why am I denied to go to the kitchen? It's because I cannot actually show my sense in the society by even providing food and drink and dealing with something so much profitable for the society. So, please, I want us as Samburu, young men and ladies, I'm so hopeful for you that one day you will be a star in the society, a man who will not be conformed to the traditions. By the time you grow, sexuality starts from the day you are born. Kosi ukizaliwa, inasemekana amezaliwa ni mtoto mvulana ama amezaliwa ni mtoto msichana. That is when your sexuality begins. It means there's a way we can tell a difference between being a male and being a female. And that is just the beginning of sexuality, but it is not the end of sexuality. After you are male and after you are female, kuna vitu tunatarajia. Si hapa kwa Samburu nimeona kama ni kuna vile morani anavaa na kuna vile mwanamke anavaa. Si wanavaa tofauti ama mnavaa sawa? Si ni tofauti. So ile bado is part of sexuality. Kwa Kiingereza tunaita gender. Being male or being female. Sasa ni poa. Wanasema kati na recommendate nini tunayo ama hatuna? Oh, sexuality tunayo hatuna. Ai, yani hamna sexuality shuali. Yani mnaniangusha aje. Unajua Samburu pia naweza brag serian yata. Ai, yani sisi si wa Samburu. Una expect nini brand blaza? Sige, Samantha ni friend yangu, by the way. Yes. Do you expect to see about sex? Apo, iyo ndio heartbeat, iyo ndio heartbeat. Una heartbeat sasa. Iyo sasa tutaongi. Wangapu wanataka kusikia iyo? Aya, mtaki iyo. Apo kwa sincere, mwenye nataka kusikia about iyo. Many people are married here. Wangapu wameolewa. Wangapu wameoa. Tunadumse mmoja. Tujaoa na kuoana, we'll be biased, we'll be talking majorly on sexual purity. Sawa sawa, why we should not have sex? And why the world wants us to have sex? Amen. Hata kuseme amen hapo nika ingipo. Rudi kwa introduction, Shiraz. Introduction ni kuwa The entire world has already given up on sexual purity. Sia na yu mnajua? Huku kuna kugera TV? When I was in primary school, in class 6, there was a famous campaign, ilikuwa inaitwa Nime? Oi, kuna watoto wajui kuchilu. Kila mtu afanye hivi. Mnakumbuka hiyo time, sindio? Kila mtu nimechilu. Na nimechini kashika, kila mtu wakachini, watu wakokoka, wajokoka, wakachini,
maadvertisement zikatokea kwa TV venye watu wamechill, venye kuchill ni poa, mnapewa t-shirts zimeandikwa I'm hot, sijui nini nini, na nimechill. And then, rudisha kwa ile diagram ya sex campaign. After nimechill, sijui ni pesa waliishiwa ama waliona tunaambia vijana wa chill na bado wanafanya vitu za watu wakubwa. Wakaona yenyewe vijana ndio wamekuwa wagumu sana kucontrol. Wakasema inakapia wazee umes, wanapogara tu mpango tokando. Wakaanzisha kampeni, epuka mpango kando. Ngapi shaona hiyo advertisement epuka mpango kando? Umeshaiona? Tuna sasa ile mko wewe baba mama hapo kwa meza mnakula. Alafu inaanza. Unaona mzazi anasema takwenda chooni. Ujibigazo na kuchanga kwa screen anasema wewe epuka mpango wa kando. Aya, epuka mpango wa kando ikakaa. Pia wakachoka. Sasa sahi hata wana aibu. Wameleta ingine nitoweka kondo mpangoni. Mshasikia hiyo? Yeah. Wakati tu mama, mshaona advertisement. I wish we had it here. Mama anakuja ananunua mboga. Alafu anakuwa mzee anaendelea aje? Alafu anaulizwa na yule kijana wako anaendelea aje? Nasema nalelea po, alafu nasema, unajua ni vizuri kujikinga. And that's how the world is handling it. That's how the world is handling sexuality. That anyone who feels like, they can go back. Anyone who feels like having sex, as long as you can have sex, you can just have it. But weka nini mpangoni? Condom. Weka nini mpangoni? Condom. There's a lot you can say about these trends, but one thing is for sure. Sex is slowly becoming the in thing in this generation. This has led to people who just kiss, do romance, and other sexual activities feel like saints. Atia, mimi si lalangi na wase, mimi na udaranga tu na wacha waende, lakini nimeokoka. That's what the society is saying. Because the society is saying you can have sex. So if you're not having sex and you're having every other thing, uko pazuri yani. Songe? Now, the reality on the ground is, but then mesha maliza first part and second part, this is third part. The reality on the ground is, people are not using contraceptives. They, as in the fear of losing one's dignity. Unajua the way after sex you're dirty. After having sex I'm avoiding the word useless because you're still useful. But after having sex you umejiwest. So right now people are not fearing kujiwest. Watu hawaogopi kujiwest ama kujichafua. People are fearing kupata ukimwi na kupata mimba. And that's the reality on the ground, that people are not fearing to lose their dignity, they are fearing to get pregnant and diseases, STIs and all those. So I was doing a sample of how other avenues, njia zingine zenye the world is telling us have sex, apart from the campaign, we are use contraceptives. By the way, it's hard now to hear someone preaching nimechill. Never ever. In fact, the other day, a woman was doing a seminar in KU and she was telling the people, I don't attend such. She was telling the people, akona, I think, 4 daughters. Na anawekeanga condom kwa washroom. So akienda kichungulia, anaona condom zimepungua, anajua their daughters are having self-sex. They're having self-immorality, self-fornication, amen. So the other avenues where sex is really preached is music content. Kesho tutakuwa tunaongelea music, na mashairi tutakuwa tunafanya story and music, so msihate, wataingia deep into this. Music content. Niambieni nyimbo moja zenye zinaongelea sex, like unajua tu hii ni sex wanasema. Mtu aimbe moja. Samantha niambie moja. Isemeni tu. Kuna ingine, nafikiri nikisikia kwa matatu. Wanasema si lazima to do. Endelea. Mnaweza na home na. Kwa hivyo leo si lazima to do. Mnaweza na home na chill tu, si ndio? Kumaanisha the other days they can go home and do stuff, si ndio? But leo si lazima tu. And
is that song addressing, is it a husband addressing a wife? Eh? Sini mjamaa tu nikuja naambia Samantha, you know, si lazima to do. Tunaweza enda home na chill tu. Maybe tunaweza do kesho. You know, that music content is becoming sexual every other day. Zingine sitasema, zitanidefine. Niambieni ingine moja. Si lazima kwa Kiswahili, za kwa Kizungu, za kwa Kisamburu. Tuambie moja. Oi. Tuambie mstari moja. Alafu tutakutakasa. Iko na part ingine mbaya hiyo. Ikikimbia kwa matatu unaweza andika, unaweza shuka kwa data limefika. Hata kama hujafika. But hapa kuna shukisha hapo uzime hiyo muziki. Nani yako confident enough atuambie na mstari mmoja hiyo nyimbo? Hata najua akisema kila mtu anafunga masikio aseme haja, hiyo ni nyimbo. Television programs. Here it goes without saying, some programs nowadays are just becoming, hey, watch it. And television programs, wangapi hapo upenda soap opera? Makina zinaitwa aje? The last soap opera mi kuangalia kwa Secret of Diabo, nikiwa primary. Hapo ndio mwana nilikombolea soap opera. Tangu hiyo siku sijaangalia ingine. Niambie tu majina, zinaitwa aje? Izoezi mlikuwa na kwando shizmia, nini, izoezi zetu kiangalia, kina passions, kina nini. Squeezy ni gani na gani? Mother Sutter. Iko kwa QTV ama Citizen? KTN. Oh. Le? Le Patrona? Ingine? Kuna ingine, mamangu alikuwa anapenda sana. Lakini kuna kusana kunyumba kianza kuangalia. Kuna kuja QTV. QTV nashika huku? Kuna ingine likuwa na mwe na ito Kisoi. Kisoi. Sasa Kisoi unajua na sound kikamba. So, mama anasema, na mwenye le kipindi ya Kisoi. And then first ones, Andres Scott. I thank God at least Samburu mkupoa kidogo. Universities, people are walking naked. People are walking naked. And nikifikiria ni accident ati nilinunua tu. Ni ingu nikabaki kwa market. No, a roommate, a friend of mine, aliyevia roommate wake achakoka anavanga. Okay, short avangi sana. Avangi sana. Kusema anavanga utakwa tunamuenjoy. Avangi sana, anavanga tu kidogo. So, akaulizwa kwa hiyo unavanga tu kidogo. Akasema, leo lazima navaa ndio nisumbue watu kwa njia. So nikajua haya, kwa hivyo si innocent, people dress with other agendas. Na mtu anakuja class, hivyo. Okay, sawa, acha niwaambie penye ilianzia. Kitambo ni 2 years ago ama 3 years ago. We are talking about your contemporary issues. Ladies used to wear stockings and then a small dress and stockings done, sindio? Na to high heels. Sasa the other day, sijui ni waliona university kufua inachukua siku mingi. So kaika siku moja ni ya stockings, siku moja ni ya kaika dress. So kaza kukawa dress bila stocking, na wakiva stocking wanavatuka tisho juu. And people come to class that way. Stockings, kipita hivi una. In fact, there was a time you were walking behind a lady who was in stockings, just stockings. Mimi na beshte yangu hapo ito Rafo. Sama na jwele mko mnapigia story, hili mwambio mseri nini. Tuli mwanapio dada kwa mbele yetu na tunaenda direction moja. Story tukacha concentrate. Kila mtu Nikambia Rafo sikiza. Kimbia tupitio mdada ni tuendele na story. Na kwa dada likuwa tumefikia likuwa hapo, sisi tulikuwa hapa, tulikuja. Tukapita, tukakuja mbele yake ndio tukaendelea na story. Kwa sababu tungeza concentrate. Na si mdada mdogo, si 1GB, mdada mbiki, so. Haikuwa kitu mzuri ya kuangalia. Kwa tu nasikia yaka. And then personalities, media people, unaonanga kisema, wangapi yuma, Kiss inasikianga huku? Kiss FM? Yes. Inasikianga? Yes. Unasikizanga, not Kiss Classic, inasikianga huku? Yes. Unasikizanga mwalimu kingangi na maina kageni? Yes. Unasikizanga? Yes.
na wanasemanga nini juu ya sexuality and all that. Mtu atuambie kitu moja washaisikia wakisema. Wameshaambia mavijana msikuwe mkihave sex ama wamama mkuwe faithful to your husbands. The last time I heard them speaking, I was in a matatu kama kawaida. By the way, my things are sanctified. I can't tune my radio and my phone to such stations. So niliko kwa matatu, you can be sure niliko kwa matatu. And then a woman calls in that the husband has been cheating on him. And then may nakageni hata na haya, anaambia mama, kwani malalia masikio? Hata waenda, tafuta wengine. Like seriously, this is where the world is going to. And kuna watu wanawa trust. Hapo hivyo kwa gari kuna mama pia bwanake anaenda nje na amesikia advice. Kenya mzima imesikia. There are people outside Kenya who are listening online, and because they love such people, they go ahead and start, you know, revenging, and marriages are breaking. In fact, we ended up to do hapo hivi plus flying into Roma. And then mama moja akasirika, akatwambia, "Hata imani nilisema isito Roma. Nilisema ito Sodom na Gomora. Hapa tuko na divorce ka tano." Na akaanza kunihesabia, kuna mmoja tulikula mchele hapa kwa harusi yake, sasa ilifukuza bibi akaenda. And I'm like, what could have been the cause? Apart from kukosana. Unaona kuna kukosana, na kuna ulisikia watu walikosana wakaachana. Ulisikia watu, these are the people you listen to, and they shape our opinion pole pole tu. Wangapi hapo wanapenda movies? Napenda movies. Movies, alafu zingine. Umeshaiona action movie yote ya Wumi yenye aina scene moja ya sex? Wanakisha wameamsha tu scene mbili ama tatu. Na zingine hata if you're careful enough hata zifai kwa hapo, seriously. Sex iko na nini na vita za msituni huko? Ati tuko kwa msitu mnauana titi. Alafu kamsana kanatokea kuna wamekuja kuchota maji, sijui stereo anamwangalia na msmailia. The next minute they're having sex and they're showing everything. Si wasa uko na agenda, si ndio? Eh, kuna agenda wako nayo, wanataka kupasa message that atujaleta bi movie muinjo watu wakiwana titi. No, nataka vitu zingine hata pia msikie zenye watu fanyanga huko nje. And things kuna hii movie Idi Amin, The Last King of Scotland, wenye wameiona. Ha! Sono jamin metafti yo movie nikijua I'm a student of history, love history, na natukuwa na story ya Idi Amin. Wa? Ha! The guy who was coming from US kuja Rwanda, ameingia kwa bus, amzungu, basi ameka na Rwanda. And then a certain lady ingias kwa that bus, anamsmailia, anamwevia. The next scene, the people are in bed naked having sex and you're like, what? As in, did you have to hii kwa wapi kwa story ya mean that mgeni wake alikuwa na, you know, hizo vitu zote. And you're wondering how comes. And these people have an agenda. The other day in KU, rudi nyuma kidogo. The other day in KU, mnajua Shafi Weru. Yeah. Binye mnasikizanga Kiss. Yeah. Ana holding kissing competition. Okay, advertise fresh up. Hizi chewing gum. Hata mimi ningeacha kuzikula. Okay, nazikulanga tu nikinunuliwa. Lakini inaona ngumu sana kuzinunua na pesa yangu. Imagine kissing competition. Competition means ni watu wengi wanafanya. Na saa zingine hata umeenda hapo peke yako na ambao unataka compete kuja hapa. Wewe ndio atakuja hapa. Haya. So, I think the winner ni wenye watakiss for long. So mna paka mna anguka, mna simama, mna songa, mna rudi, mna wenye watashinda watakuwa 10k. So mtagawanya 5k, alafu kila mtu aende zake. That's how cheap sexual activities zimekuwa. Nikaa kushake mkono, wenye unashikingi mkono na kila mtu kutana. The world wants us to be having sex and sexual activities that much. That leo does a talker, ni rudi. Anyway. Yes. So the other day there was a rumor that they were going to have it in KU. Hiyo siku nilisikia mbaya. Nilisikia mbaya yani. Nikakaa chini nikafanya hesabu. Paketi moja ya fresh ni pesa ngapi? Yetu fresh ama fresh?
ni pesa ngapi? 5 bob, si ndio? Nikitaka kununua packet, hizo packets 1000 nitalipa pesa ngapi? 5000. So nita have kununua packet ngapi ndio nifikishe 10000? Nifikishe 10000 shillings. Okay, nikipeana dukani 10000 shillings na kwa packet ngapi? Hesabu ni ngumu hivyo. 2000 packets. Hii Samburu leo ameuza packets 2000 za fresh. Ameuza kaa ngapi leo? Fanya hiyo hesabu random. Kila duka imeuza fresh 10 na kuna duka 50. Wameuza fresh ngapi leo? 500, si ndio? So atakuuza hivyo kwa siku 4 ndio afikishe hiyo pesa, si ndio? Si ndio? And then huyu ni mjamaa atu amekuja wana advertise fresh, wanakisiana for the price of what Archer's Post makes in 4 days, makes in 4 days just for that. Wewe unafikiri ni advertisement peke yake wanafanya? Na sasa hiyo wameshapeana t-shirts, other competitions, that is on top of that. Do you think someone can spend 10,000, actually can make such a loss without no profit? Si kuna kitu ingine extra apart from money yenye nataka kutengeneza, si ndio? Si ndio? So they have an agenda apart from that. So and then there's a lot of pornographic content in music videos, soap opera. That soap opera series na kwa mzuri hivyo. I wish me kuna session ya soap operas. Nafaa kuacha tu kuangalia. Ndio mara magia yaanza kuongelea juu ya sexuality, people appreciating themselves. Najua kuna watu hapa mmeangalia soap opera mpaka sasa unajichukianga. Si ndio? Nasema kiwe yesi ndio kuna tunyoleka utu. Umeanza kulia peke yako, unaongelea una tu mbaya, unaanza kulia. Na siku tatu zilizopita ulikuwa mgumu, hata wezi lia toka chapo ngumi. Umeangalia soap sasa ukiambiwa mjinga wewe unalia. Mimi mjinga. Movies, adverts, social media, etc. And then nime avoid talking about pornographic sites because you don't have to get pornographic movies to access it. Your phone can access pornographic sites. As in for those wenye wajatosheka na kusikia kina King'ang'i, wenye wajatosheka kuangalia movies hizo sin moja moja, wenye wajatosheka kuangalia wasichana wakitembea naked, wenye wajatosheka kusikiza ngoma zenye zinaongea mchafu. Kama hiyo haijakutosha, sawa ndio wanaendaga tena, sawa wanaangalia tena kwa simu sasa pornography. So unaweza imagine the atmosphere tayari is for lack of a better word, oversexed. There's a lot of sex in the atmosphere. And then hiyo ni kai toshi kwako, unaenda tena unafungua simu unaangalia. Unaona pornography ziangalio hivi zinaangalia hivi. I wish Masha angekuwa hapa ingeonesha wenye watu wakiangalia pornography wanakaanga wakaji hivi. Na tu mtambao tunaangalia. Shirazo wanacheka. Ukitaka kuona wale vijana nini wanaangalia pale, angalia tu wenye wamesimama. Kwa ni hivi labda ni news, wanasoma news kwa simu, maybe news wanapitia habari za jana au nani accident. Lakini kama ni pornography tu jamaa tutakuwa wase tusonge tusonge tusonge. You know, as in kila mtu hapo hapo akili hata kuna laugh na kadu jinga. Anyway. Now the last part, the truth of God's word. Amen. Na Paul bado anaongelesha Corinthians, in 1 Corinthians 6:13 to, wenye mnaandika mnaweza andika, mwende msome vizuri nyumbani. 1 Corinthians 6:13 to 20. Nasema meat is for the okay. Hii ushamba nayo. Nafikiria screen iko kwa hii kipindi hivi ni itaniangalia. Na inabaki tu pale pale anyway. Wewe sawa. Meat is for the belly and the belly for meat. God shall destroy both it and them. Now the body is not for fornication, but for the Lord, the body, yeah? And the Lord for the body. And God has both raised up the Lord and will also raise us up by his power. Don't you know that your bodies are the members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot? God forbid. What? Don't you know that he which is joined to an harlot are one body? A harlot is a prostitute, malaya. If you're joined to him or her, you become one flesh. For two shall be one flesh, but he that is joined unto the Lord is one spirit. Flee fornication. Now, kikosa kusikia, kile kusikia hii. Every sin
Every sin that a man does is without the body. Mechapa msee, umeua msee, unazifanyanga nje. Nimechapa msee ngumi, nimekula msee mafaul, nimesengenya msee, nini, nini, nini. It's out of the body, without the body. But he that commits fornication sins against his own body. Don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost, in which you are of God, you are not your own, for you are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which belongs to God. Then you can go to the next one. Whatever I'm trying to say is Kenye. Hiyo mwili ni ya Mungu. Na Paul anasema dhambi zote zenye unafanya, hata wenye tunacheza football, wenye tunachapanga wasema faul za siri zenye si za kawaida. Kimjamaa tunamchukia. So unasongesha mpira hapo na unaleta kimguu yake. Kila mguu unachota. Hizo dhambi zenye tunafanyanga they are outside our body. But whoever does fornication defiles his own sins against his own body. His own body. Because your body is a temple of God. It's a temple of the Holy Spirit. The Holy Spirit lives in that body. And the Holy Spirit is as holy as he sounds. Wangapi hapa mmeshaya wana kitu holy? Okay. Wangapi hapa washaenda Catholic? Holy sacrament. Holy. Mnajua zile vitu zinasema meza takatifu. Mnasikianga? Hizo vitu zinashikwa na kila mtu. Ushaenda hapo uka before father I panguse a sip. Kana sema hai pat leta mwanzo ni sip ni moje kai ime iko na maji nyingi. Iko poa, unaweza kunywa sasa. Ushaona mtu akienda kifanya hivyo? Eh? Ushaona mtu hiyo kama hapa kimaliza kunywa akienda kie akisema sana nyinyi wanaume au malta kuacha nene nioshe kwangu alafu nitaleta. Umeshasikia mtu akisema hivyo? Ni kwa nini? They think okay, they know that cup is holy, si ndio? And if the Holy Spirit dwells in you, the Holy Spirit, mbona tu unapenyana kanga, unafanya venye unataka? Penyana kanga. Tume discover hii ni ya Mungu, ni Mungu aliumba. Na mwenye nakandani ni mholy, ni mtakatifu. Ni umeshaona venye father anashikaga hiyo kikombe carefully. Eh? Paka sengine mkoni natutimekaga, it is very holy. Alafu sisi juu atujui the holiness of the Holy Spirit, ama tumeassume, ama tumeshinda tu tukiassume ni kana ni mtu mwingine. Mnaweza fanya na body yako venye unataka. Eh, mnaweza shikwa na kila mtu mali anakuwa. Mna get hii story venye iko serious. Next, okay, that one. Say in 1 Corinthians 7, by the way, Corinthians liko na issue, no wonder I'm above to me give. Now concerning the things whereof he wrote unto me, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own... Kila mtu anaona hapo penye nasoma? Let every man have his own... Let every man have his own... And let every woman have her own... Bible limesema boyfriend ama girlfriend. So the cure for sexual desire, ukisikia mwili imekuwa moto na ukisikia unataka yenyewe hapa nataka mtu niekele mkono na siwe kile mkono kwa kichwa muombe umwekele mkono sehemu zingine. Kumbuka. Kumbuka. To avoid fornication, let every man have his own. Nataka mniambi, let every man have his own. And let every woman have his own, her own husband. So the cure for sexual desire is not your girlfriend or your boyfriend or masturbation or prostitutes. Kuna wenye mnajifanya ati nyinyi mko holy sana, nyinyi hamwendi kudara watu, hamwendi kushika watu mahali kwingine, mnajishika wenyewe. Hiyo pia ni ya Mungu. Sawa sawa. So the only cure is not masturbation, it is not boyfriend, girlfriend, ama prostitute, ama anyone. It is your husband or wife. Sawa sawa. And if you don't have a husband or a wife, ask God to give you one. So the next slide.
So fornication is any sexual activity between a man and a woman who are not legally married. So you're not just finding a husband or a wife. You're finding a... Okay, the Bible says he who finds a woman finds a good thing, eh? And obtains favor from the Lord. So I'm charging the men. Wasichana mnaezafunga masikio kidogo. So if you feel mkono zako zinasikia kushika mtu mahali, kuja kwa Reverend Midiwa ama kwa Father ama kwa Pastor Lawi ama kwa Pastor wa kanisa yenu, umwambie enyewe pastor, mimi nataka kuoa. Na nataka kuoa sword. So na uende kwa dada mwambie mimi nataka kuoa. Akikwambia nasoma ni sawa, watu wasome wamalize. Paka siku ile utaingiza pete na watu wakule mchele. Eh? Paka siku ile utaingiza pete kwa kidole ya mtu na watu wakule mchele. Na pastor aseme, with the power vested in me, I declare you husband and wife. Haufai hata kufikiria unaweza jirelieve your sexual desires with anybody. Hata mnyama, sitaki niseme hivyo alafu tunasikia kwa news vijana wa Samburu wameshika mbuzi. Hata mnyama, hakuna. Usikweka wanaume wenyewe. Juzi baada ya msee ananunua kuku alafu anasema I hope si Kiambu. I hope si zile kuku za Kiambu. Unaweza kula alafu get pregnant anyway. Oi. Wenye mwana na Lord ni sawa tu. Eh. So any sexual activity, as long as there is no ring on your finger, as long as you're not married, keep off. Keep off. Sawa sawa. Keep off. Keep off. Eh? He who destroys the temple of God, God shall surely destroy him. The temple of God sees him, but is mesimama hapa in the name of a church. The temple of God is your party you may beat. Your party yenye mnaoshanga kila siku. Your party yenye watu wanakuambia uko na kuna kifua poa, uko na party zingine zinasema na mdomo yangu. Uko na hizo. Hizo ni vitu za Mungu bana. So ukikuja tu kuidestroy hivi, ame promise, hizi zile promise ampendagi kusikia, ame promise ata kudestroy pia, anyway. So, there is nothing like self-fornication. Fornication is just fornication. So the bar for sexual activity is lifted only when one says, I do. Wakati unaulizwa, Stephen Kioko, do you take so-and-so as your lawfully wedded wife? Then niseme kwa umati mkubwa wakisikiza, yes I do. Naya ulize so and so, do you take Stephen Kioko as your lawfully wedded husband? Naseme, I do. Alafu, is there anything to symbolize that you're to seal this covenant? And then kaboi kakamu kalete pete mbili. Kubwa ndo itakuwa yangu, yake itakuwa ndogo. Na tuseme kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho. Lakini wengine sikizi wasemangi hiyo. Unasemanga saa, pastor nasema ya mwambie moyo yako yote. Sa unaambia the first time I saw you. The second time I saw you. You remember telling me no. Before I came the second time and you said yes. And I've waited for you for this long, eh? For 10 years. I've been waiting for you, knowing that this temple, this body was a temple of God. And by the grace of God, we've been able to walk down our courtship and relationship clean with a pure mind, knowing that hey, is it a temple of Mungu bana? Na the very act that we are doing right now confirms that the Lord has kept us. Because if Lord have maintained our purity, it would have been long destroyed. And so I promise my love, if I could wait for this law, you can be sure I can stay with you forever. And then now, wase wanasemanga, wedding ni ya msichana, honeymoon ni ya kijana, hallelujah. Another pastor told us, nowadays people have been so immoral, have been very immoral, the honeymoon is just the moon without honey. Okay. The honeymoon ni wabaki tu ni moon. Sinaonanga wasa wakienda Samburu Lodge, wakienda Centrum, wakienda Serena. I can be 40% wanahuaga watu walio wana Saturday. Wengine wanafika huku Sunday, juu ya distance. Wengine wangeza kungoja wafike Samburu ni mbali sana. Those people, hawa ni wasi wamengoja bana, eh? Paka they can afford to come to Samburu where hakuna kelele, hakuna nini.
and they do things which some stupid people, some foolish people have been doing everywhere, anywhere, anyhow, with anybody, and they are slowly by slowly being destroyed. And they are being destroyed utterly. Some of the things the people of Samburu are facing, it's because of sexual immorality. The Lord destroying the body, the Lord destroying the body. Someone told us sex is the only activity where the soul, the spirit, and the body joins. In fact, KJV, when it is referring to sex, it says, and Jacob came into Leah. And Jacob came into. You know, siyezi toshea, najua siyezi toshea. Msinichai kama Nicodemus mwenye aliuliza, Jesus, how can I be born again? Do you mean I go back into my mother? But sex is the only way someone can get into a person and fit. You know me, the complete me, my spirit, my body and soul. Ingi kwam se, and we become one. I've never had sex. So I don't know how it feels. When we have sex before, we couldn't get a beer when in a feeling. But I'm so sure the guy was telling us he's married. So we can trust him. He has experienced that. He knows at that point in time, the spirit is one, their soul is one, their body is one. They are one flesh, they are one thing. And he wouldn't want to be going everywhere, becoming one with everybody. Sawa sawa? So Mungu ata destroy. So the next slide. But there is still hope. Ambia ni mwako, there is still hope. Kwaole tumesha destroy hii body, kwaonye baro tunangoja. There is still hope that the Lord will still keep us. Juu sina mpango ya kuoa kesho. So bado nataka Mungu aniweke tena sana na sana na sana. Na wenye mmeshawahi fanya hizi vitu, there is still hope. 2 Corinthians 5:17, the Bible says, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Even all means all things have become new. Praise the Lord. Now you can say praise the Lord. Hallelujah. There is still hope. Now these are the things zinafanyanga tu tukisikia Yesu tutajua mahali tunasikia kucheza. Kasi Yesu tungekuwa new creation. Bado tungekuwa tu hapo hivyo. God unajua mimi lala na wasichana wa Samburu kwa wote. Sasa mimi ni mchafu. No, there is still hope. Behold all things. Unajua all things means all things. We've had testimonies. I want everyone to listen to this. Testimonies of ladies who have been having sex so much, but when they went to their honeymoon, they were virgins. Virgins completely, as in the hymen was intact. Testimonies. So all things becoming new means everything becoming new. Everything. As in your past, inayoko tu cutting every pap na God anasahau. In fact, he forgives and forgets. There was a time. Yes, mtu alikuwa anaongea na Yesu. Now this is a fictitious story, but very true. Na aka mistake akamkosea, akakuja akaomba msamaha, akaambia Yesu, akaomba msamaha, Yesu akamsamehe. Sasa amekuja siku kaya 10, amekuwa akimsamehe. Akaambia Yesu, huyu jamani leta jana, unamkumbuka? Akasema yeye anamkumbuka. Unakumbuka kenye alifanya? Sikumbuki. So if he forgives sins and forgets, it means just that. Hakuna siku Mungu atakwambia, umeokoka miaka 3 alafu uliko wewe ndio yule mbaya wa Samburu. Let's pray. Father, in Jesus' name, we thank you. We thank you, Lord, because the entrance of your word brings light. And Lord, you've called us to such a place. You've called us to such a generation, oh Lord, which is so evil, so wicked, so fallen. And Lord, the degree of fallenness, oh God, increases by the day. The degree of fallenness increases by the day. As we've seen the trends, oh God, where people were cheering up abstinence, oh God, to a place where people were being faithful to a point where there's nothing like faithfulness, there's nothing like abstaining, where everyone can just go and sin
with the body you gave us, with the body which you entrusted us, the bodies which are yours, and you even say in your word, you shall destroy anyone who destroys your body. But Lord, here we come, knowing that there is mercy and forgiveness, that you are a merciful God, you are gracious. There is no one else like you. You who forgive sins and forget them, there is no one else like you. And this day, Lord, we present our cases, O God, that Lord, you may hear us and forgive us. And Lord, Father, for those who are still waiting, for those who are still, O God, purposing to live a sexually pure life, I pray that, Lord, Father, Lord, you'll guide us, O God, you'll keep us, O God, until the day, O God, we will go and get married legally. That's when, O God, we'll enjoy, O King of Glory, Lord, whatever, O God, you've put in store for us, O God. We thank you and we bless you, for there's no one else like you. We want to bless this generation, O God. Everyone who has entered this cross today for this seminar, that Lord, their future will not be cut off because of sexual activities. And Lord, will preserve that. Lord, will preserve them all in Jesus' name. I want all of us to make this prayer as a declaration. All of us, the visitors, the people who have come for the seminar, all of us, we want to ask the Lord to help us with our own voice. So say, Father, this day we come before you, acknowledging that it is in your plan that we be alive in such a time as this, in such a generation. Lord, this day we pray that, Lord, you may help us, that, Lord, will not be among the many who have fallen into the pressures of this world, who have succumbed to the pleasures of this world. Lord, this day we make a commitment to give our bodies to you. We ask you to cleanse them and let your Holy Spirit find a dwelling place in our bodies. From today henceforth, we surrender to you, O God, that, Lord, you may lead us and help us in Jesus' name. Until the day we'll be married, help us to stay sexually pure. Help me to stay sexually pure in the mighty name of Jesus. I've prayed and believe. Amen. Now, a financial, the spiritual aspect, it has, that is a spiritual byproduct. It has a spiritual product, that is the end product of it, but we have a byproduct. Yeah? For example, I'm in ministry and you are meant to have offerings and all that and every other thing, but this is meant to cater for the kingdom of God. But reason being, there's somebody serving the kingdom of God, he'll be maintained by your offerings. If not to say that is the earning, but that is just a byproduct. It's not the core things. You see kitu enyataka itoke from the spiritual aspect. If you go to the financial aspect, person is nataka itoke. That means if you mix financial aspect with ministerial aspect, then you are losing weight. To get a social, that's where you are meant to have your friends. If you go to marital, the major subject there is about your wife. It's not about your friend. If you go to academic, the major things is about getting knowledge. It's not about getting money. Remember, how much knowledge you accumulate is not directly proportional to how much money you accumulate. You do not require a degree to earn money. Two of us. How many people have quit school? Education will give you knowledge, and that knowledge, you either do one thing, you either do two things. One of them, use the knowledge. Use the knowledge. Yeah, tumia maarifa. The next one, sell the knowledge. Sasa, if you do sell the knowledge, then you are getting slave money. Ambia jirani, unapata pesa ya utumwa. Pesa ya utumwa ni ile pesa ya kuandikwa kazi. Ambia jirani, ya kuandikwa kazi. Or you get money that is money, independent money. Ambia jirani, pesa huru. Sasa pesa huru ni ile unaanzisha biashara yako. Mabie, biashara.
Finally, God has blessed us. Let's have Sheila. I know God is going to bless us. Thank you. Now, to assume to go kwai kanisas. Sasa, just look around. Each one of you, I'll give you like 20 seconds. Niambie tu unaweza ona hapa, just around here in the church. Na unaweza itumia to make money or you make use of that resource. Angalia tu just 20 minutes, 20 seconds. Anything unaweza ona, alafu niambie. Sisemi tu kuja kesho kanisa uanze kuiba. Hapana. Nasema tu angalia tu in your mind. Try kufikiria nini you can make a business opportunity or a business venture out of kitu unaona. Anyone KU na KU unaweza inua mkono useme. Yes, kuna msichana pale. Siski? Video hall. Video hall. Okay. Nani mwingine? How can you make amka tafadhali watu wakuone na kusikia. Yes, how can you make an opportunity? What have you seen in that that can make money out of it? Umesikia hiyo? Unaweka sinema yako ama unaweka filamu yako, alafu una charge watu, sindo kwa si kitu ni free. Ama unaweza kuwa pia innovative useme the first time nafungua hii biashara yangu, acha niite watu, sindo ikuwe free, ndio watu wengi wakuje. Alafu siku ya pili unaambia maybe una charge 20 for people, sindo, but the first time you can make it free so that pia hiyo ni kama unajimarket, ni kama una sell your opportunity, sindo, ndio watu wajue. Sindio, mara kwanza tu ukuja useme ni 1,000 shillings, hakuna mtu atatokea, sindio? But if you make it free, chances are watu watakuja, sindio? Another, ya mwisho, the second opportunity you can, umeangalia tu wapo ukaona. Una, you can make money out of something in this room, in this hall. Tafadhali no mkono. Okay, I am very short-sighted. Are you a KU student? No, yes. You are? No, aya, sir. Tafadhali tuambie. Uchukue video. Okay. Second, you have to do what you enjoy. I was just saying, when entrepreneur, labda ume say unashuka nywele. Sindio, utakuwa ukishuka watu nywele. But si kitu unapenda. Chances are, hautakaa kwa hiyo business for long. So, how do you know what you love doing? Your talents. Kwanza lazima ujue, what am I good at? Kuna watu wanajua kuimba hapa sana. Sindio? How about ukienda, najua kuna weddings, kuna hizi mikutano mingi mingi. Ongea na wakubwa wao, sema mimi najua kuimba, niko na marafiki zangu hapa, tuko na piano, tuko na drum, wacha tu entertain. Lakini tukimaliza mnatupatia 1,000, 2,000, 3,000, si ndio? Hiyo ni business, si ndio? Na unapata pesa. So one way you can do it is using your talents. So be, what are you good at? So what are you good at? Identify it, use it. Use your talents. Jana tulikuwa tunaambiwa juu ya talents. Tukikufa Mungu atuulize mlitumia aje talent yenu ama mlikuwa the one who got one talent alafu mkaificha chini. So use it. If you've been given 5, kuza ikuwe 10. If you've been given 2, kuza ikuwe 4. Si ndio? Use what you've been given. Nimetafuta milima mabonde nisikupata mwingine. Nimetafuta milima mabonde nisikupata mwingine. A point kujua your opponent kama ni number 2, kama ni number 6, kama ni number 8, your opponent team, your jina yake as you play, because mta play almost the same position around the same place, know their name at least, to make it more friendly, especially in the Christian chapter. So you are playing as friends, win or lose, glory to God. Let's have fun. Alikuwa na fikiria iko hapa. Kama si kuombea. Ungeingia hiyo.
Nzuri kwa na bibi wako kwa uwanja. Kama si ya bibi. Wewe unaona paka mkiri. Mkiri haufira hadu kwa zaadi. Kwa mwiyo, mbura wanaka ya. Ya kuni kitu mpawa faji. Kwa na hivyo. Kisa mbaha hongwae. Na guru leo haria. Hakuwe mafira wikirewe mani. Bo mita gol ki payu, a mita gol wanini, mangata magiene. Ay ay off, offside. Offside. Sha! Sha! Au au! Hey, keep on a dusu. Sana, sisi tumetoka pale ya isi. Wengine kabla tuombe tunataka kuwakaribisha kwa semina. Kuna semina this Thursday. Ya vijana, kuhusu Mungu, kuhusu maisha. Siano, that is relationship, sexuality, masomo. Yale wote ambao watu vijana tunawakaribisha sana. Tuko wote vijana wa jinsia wote, mwanata wale na dada wote. Tunawakaribisha sana. Tumeshukuru kwa hiyo game. Hatujaumizana wenye tumeza. Kama tumwajibia mbaya tunasema pole. Kama mmenigonga uso, lakini tumeshukuru. You have a good game by the way. Si hata tumekuwa tukitrain, tumekuja tukijibamba. Mungu abariki. Oh,
tutakutana pale tuko mbinguni. Lakini tutakapokutana mbinguni, we shall celebrate all of us. Hallelujah. Nikwambie hata wakati unapokuwa ndani ya dini, ugarika itakufoka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Noa akaingia ndani. Wanyama wakaingia. Wawili kwa wawili. Lakini mwanadamu anaye na masikio, aliye na sura ya Mungu, hakupatikana ndani ya ile safina. Hakupatikana ndani ya ile safina. Ni jambo la kuhuzunisha. Ni jambo la kukasirisha. Niposa ninaona kwamba hasira ya Mungu ikapanda. Hasira ya Mungu ikapanda. Na kuepuka hasira ya Mungu, watu waacha sport. Hatuna njia nyingine ila ni njia ya Kristo Yesu. Wakati huo walikataa, wakifikiria vitu vyao vitawaokoa, vitu vyao vitazuia gharika. Lakini waelewa ya kwamba Mungu akiamua jambo, Mungu atatenda. Hautazuia Mungu, hautazuia Mungu kuondoa hii kisasi kilicho na uovu, kilicho kisasi. Ili Mungu aiwe kisasi, kisasi. Hicho kisasi itamwabudu baya kwa roho na ukweli. Itamtukuza Mungu nyakati zote. Itamwinua Bwana na kumpenda Bwana kila wakati. Ole wako ndugu, ole wako kijana, unayetaka kuponda raha. Wacha nikwambie, ponda raha. Lakini gharika inakuja. Ole wako kama unajua, kama unasikia sauti hiyo, toka kwa raha hiyo, mpokee Bwana Yesu. Kwa sababu yeye suluhisho, yeye ndiye suluhisho. Yeye peke yake anaweza kuzuia wewe usije ukaangamie, usije ukafe, bali utaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na huu ndio wakati ambao Bwana amefanya. Huu ndio wakati ambao imekubalika. Hapa acha sposi. A trouble is coming. Shida zinakuja. But behold, lakini tazama, those who will be in the ark, wale watakao katika safina, will not be found by trouble. Hawatapatikana na shida. They are agreed to enter. Hawatakubali kuingia. Found favor. Patikana kibali. In the eyes of God. Katika nyumba ya Bwana. Praise be to God. Bwana asifiwe. Come close. Njoo karibu. Come close. Njoo karibu. Come to the ark. Njoo ingie kwenye safina. Njoo ingie kwenye safina. You will taste the goodness of Jesus. Unapata kushiriki utamu wa Kristo. Sweetness of Jesus. Unapata kusikia utamu wa Kristo. Utamu wa Yesu. Njoo ukaonje utamu wa Yesu. Ulioko uko mbali. You that is far from this place. No matter for life. You are being prayed. Njoo karibu. Karibieni. Come close. Karibieni. Come close. Usikuwe mgumu wa moyo. Don't be hard. Tayari gharika yaja. Gharika yaja. The flood is coming. Trouble is coming. Shida zinakuja. Flood is coming. Na masika inakuja. You will be swept off. Na mtafagiliwa. You don't listen. Usiposikiza. The voice of the Lord. Sauti ya Bwana. The Lord has said. Bwana amesema. As we are in the ark. Walio kwenye safina. They will not be swept. Hawatafagiliwa. They will not be swept. Hawatafagiliwa. In the name of Jesus. Na la Yesu. There is upon you. Juu yako. There is upon you. Juu yako. God does not want
anataka uje imeteji ya kubadilisha ya uze mi na kama unasikia hiyo hiyo ni my father unasikia sauti yangu the Lord is giving you time Bwana anakubambua God comes anakwambia njoo he said to me anasema nenda kwa the Lord is coming masika inakuja just in the ark njoo kwenye safina they will not be destroyed hawata angamizwa they will not be destroyed hawata angamizwa the ark is suitable in your business safina ni tamu kuliko biashara yako the ark is suitable in your business safina ni tamu kuliko safina yako the ark is suitable in your family safina ni tamu kuliko biashara yako let everything go asilia chochote kile usiwicho in the name of Jesus jina la Yesu kumbuka wakati wa Sodoma na Gomora aliyesikia sauti ya Mungu alijiokoa je wewe mtu hajaspose wewe mtu hajaspose wanafunzi wameacha masomo yao wameacha shughuli yao ya kutafuta pesa wamekuja kwenu je atuwakani wao wamechukua kuweza kujunga na wageni ili tuweze kupata baraka za Mungu amen bana sisi amen bana sisi amen ni atuwakani tumechukua kumbuka mtumishi wa Mungu Ezekia hiyo ndio neno langu itakuwa ya mwisho alimwambia na Mungu tengeneza njia zako kwa sababu utakufa wala utapona mtumishi wa Mungu alichukua hatua akageukia ukuta akapiga magoti Mungu wangu nikumbuke ni rehemu nikumbuke kumbuka jinsi nilivyotenda mbele zako je wewe mtu atasuppose ni nini unamwambia Mungu siku ya leo wakati wanauza Kinyaga University wamekuja hapa nimetenda nini nimeunganika na wao nimeomba na wao bana sisi Bana sisi. Kwa hivyo tubadilike. Watu waacha sports, tubadilike. Tuingie ndani ya Yesu. Sasa tuliambiwa kwamba Yesu ndio Sabina. Na ingii na pesa, unakubali tu naingia ndani yake. Naye anabada kukuokoa, anabada kukunyoshia njia zako, anabada kukusaidia katika kila hali. Bana sisi. Sijui ni itikadi zipi za mira ambazo zimekufunga. Sijui ni mambo yapi, ni mambo yapi ambayo yamekufunga. Biblia sema ya kuwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 ati njooni kwangu enyi mlemewa wao na kuzumbuka na mizigo mizito nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu maana ni nyepesi na laini. Haleluya. Sijui ni zigo ipi ambayo umebeba jioni ya leo ati ya kuwa hata uwezi ukaribiana na mtu mwingine, lakini Yesu Kristo alikuja kutupatanisha sisi. Haleluya, amen. Wao umekaa mahala mbali, yani hata hutaki kuchanganyika na watu wengine. Wacha kukubali shetani akuhanamishe. Wacha kukubali itikadi zikugandamisha. Maana huyu Yesu Kristo alikuja ili atuweke huu, na baada ya kutuweka huu atupatie uzima wa milele na milele. Haleluya. Oh Jesus. Haleluya. Amen. Ninapoenda kutamatisha, neno la Mungu limetunenea.
ati ya kuwa yote anafika mwisho. Shughuli zako za kila siku zitafika mwisho. Na haya matendo ambayo una tena yananakiliwa kwenye vitabu. Na ikiwa unamwamini, utamwamini Yesu Kristo, pia kuna kitabu kimoja ambacho neno jina lako litanakiliwa. Kwa hivyo jioni ya leo nataka nikwambie ya kuwa sio kwake Yesu ili wewe ujiwekee nadhiri ambayo ni nadhiri ya kuishi milele na milele, ambao wewe utakuja kuaibika, lakini utakaa na Mungu milele na milele. Haleluya, amen. Wewe unajua hivi, nimetafuta milima mabonde okundi kalini nimetafuta milima mabonde nisikupata mwingine. What this direction you see it? Kwa sababu kuna takataka mingi hapa, we go that way, then tukija tukifika mwisho tunachoma pamoja, then we go to come this way, we go in a big bush, that is, yeah? Yeah, that is what we thought. Is it twice? Yes! We do that, tuanze hapa sasa. The work has been good. We thank God for the fires brought up. We've done the cleaning. It's a good challenge to the society that they will see. At least, what our hands are kuosha mali to lefikisha. We're just posing a challenge to them so that they can change their attitude about everything held to improve their standard of living in this society. Thank you. Really cool, yeah. Okay, sorry. Salut. Nós que nem vamos baixar. Onde é que vai fazer? Agora nós vamos dar o dinheiro aqui. Sim, como. Amanhã nós vamos aqui com o que já tinha. Vamos dar uma coisa com o combo.
That's not their mom. They are not. Okay, my personal devotion with the Lord has grown. Yeah, it has grown a lot. And I thank God for that. Yeah, and the discipline. Yeah, the discipline of waking up in the morning time. And also having time with the Lord to do quiet time. But I thank God he has really worked on me. Yeah. Those moments of listening to God are very important. What I've learned in this place is that these children come very early in the morning and very late in the night. They're always with us. They play around, when there is food, they fight. It's a different culture from what we understand and we learn, you know. But the thing is, God has taught us to engage with the children such that all on side of our translation. All the translations by the time, most of them are in our Kiadogo, like sending them for water and everything, it has been the respect for Africa, which is kind of strange to everyone else. Like, you never find a kid in Nairobi waking up going for a party, like, you know, because the people gathering, never. But here, these guys wake up with us, sleep with us, you know, you reprimand them, they still come back. Just, you know, the way Jesus said, for my mungu ni kama mtoto mdogo. Wow, nice one. Everything. We have been teachers, so I've been teaching this student. How about on your on your part, maybe on your character? How has it been with you? My character has been really been shaped. I've been telling people like Mokoti here. Yeah. People like I saw here. A bit of great influence. Yes. I have learned the discipline of silence, especially from Kimokoti. Like someone told me, I should, when I'm wearing long shirts, I should not pull them up to this side. Okay. So that's one among them. On the mission ground, I've been able to interact with my friends. Especially the executive board. Oh. Yeah, these people have been so good. They have shaped my character. And I've learned a lot from them. And apart from that, God has really ministered to my heart. And I thank God because it has been so great to me. Apart from that, I've got a chance to minister to the Samburu people. And it has been good to me. It has been like an adventure. And also, learning a lot from their culture. Samburu Seroliti, I've been also a teacher of chemistry and biology. It has been so interesting touching the life of these students. Nakwambia, imekuwa mzuri sana. And I'm blessed. They are also blessed. And how I pray that this is a new generation that would grow to change our nation. Amen. And also the gospel of Christ. Amen. It has been wonderful. Yeah. Every day God is teaching me how to be more fluent with Kiswahili. Samburu. And Samburu. And Samburu. Yeah. You never know. Yeah. Super! Oh yeah. I have been quiet. I should put sana. Sababu ya kuweza kutuongoza katika hiyo ya kutia manyata hadi nyingine. Tunaona ya kwamba Mungu anapenda Wasamburu. Kweli. Na hakuna mwingine kama yeye. Kweli. Sana. Nashukuru Mungu manake Wasamburu wanampenda Mungu. Wameamua kumtumikia yeye. Asante sana. Asante. My heart, I will dance like David dance.